tukuna mtukufu kimetokea huku na kumu na hito confirm itinazungua watu huko. Tumeongea jana na inspector general wa polisi na wakuu wa usalama katika bonde la ufa, tayari tumeweka mikakati ya kutosha. Tumeingia huko tangu jana usiku, tuko kazini huko. Hawa bao wanasema wanaitwa confirm, tutawa confirm sasa sisi. Baada ya kutupa tuko kwa confirm. Sasa watungojie, kama kuna mtu anawajua watungojie hapo. Sasa sisi ndio tutakuja kwa confirm, na tumeanza hiyo kazi jana usiku. Watungojie huko, tutawa confirm. Baada ya time tumeanza hiyo kazi, tutakuwa pia kwa confirm, kwa sababu wanajiita hivi ni confirm. Wanaangaisha akina mama, wanaangaisha sijui nani. Na baada ya wiki moja hata mimi mwenyewe nitaenda huko na kumi. Kwa hivyo watu wasiwe na hofu. Kazi yetu ni kuhakikisha kwamba kila Mkenya anaishi kwa amani. Hatuna ukosefu wa vifaa, ukosefu wa maafisa wa polisi. Tuko na kila aina ya maafisa wa polisi, tuko na vifaa vya kutosha. So we are ready to support and ensure the residents of Nakuru hawana shida. I want to assure them because I have this opportunity. But already we have discussed the plan. My colleague, the Inspector General, and other wengine, we have already deployed. And we are operating there from last night. Now we are going to stay there until we confirm those people. Because when Ajita confirm, we are going to be there until we confirm them. If they are going to tell our citizens, no citizen in this country should be in fear, because you are a government, you pay taxes, and your people are supposed to look after you. And those are us. Na hiyo ndio kazi yetu, tutaifanya. Hawezi kutuzidi nguvu. Kila mahali watu wanajitokeza, wanafanya mambo kama hayo. We want to take advantage of this campaign period and so on. We will tell them we are ready. 2 weeks ago, as a problem in Mahatara Mbai, hata mimi mwenyewe nilienda na Inspector General. Within 48 hours, we had collected all those 3 people, na bunduki zao, na tunawapanga. Hakuna shida. Na huko King Lodani, nilikuwa huko mimi mwenyewe na Inspector General, tumeendelea kuokota bunduki na risasi. The operation is going on well, people are peaceful, na tunaendelea mbele. Hiyo ndio kazi yetu. Gazi nini sasa tunataka kuanza?